Karibu tena mpango wa kisiasa wa siri wa mwaka wa 2024 wa kinara wa Azimio Raila Odinga hatimaye umeweza kufichuliwa sasa hivi na wandani wake. Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameweka mwelekeo wake katika safari ya kuleta mabadiliko katika chama cha Orange Democratic Movement ODM kwa matamanio ya kuinua ODM hadi viwango vipya. Odinga anatazamia kuwa chama chenye ushawishi na umaarufu zaidi katika uchaguzi ujao hata katika pia mwaka wa 2024. Hii inaonekana kama kuachwa kwa Azimio ili kutilia mkazo zaidi uimara wa chama cha ODM. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo niliyoigusia ambao pia iliweza kusambazwa na KTN News, Azimio Coalition leader Raila Odinga is steering at a political charged new year that can shape the future of the opposition. Hata hivyo, msingi wa agenda ya Azimio ni kuchunguza kwa kina sera za serikali inayoongozwa na Rais William Ruto. Odinga analenga kuhakikisha kuwa utawala wa Ruto unawajibishwa, huku akizingatia sana sera zao kuchunguzwa kwa kina mnamo mwaka wa 2024. Mkakati wa kisiasa unahusu kuunda upinzani mkali ambao unashiriki kikamilifu katika mchakato wa kidemokrasia, kutoa ukaguzi na wa kutisha juu ya hatua za serikali. Huku Kenya ikijiandaa kwa mwaka mpya uliojaa kisasa cha kisiasa, Raila Odinga anasimama katika mstari wa mbele wa upinzani tayari kuchagiza mustakabali wa taifa hili. Muungano wa Azimio chini ya uongozi wake unaibuka kama nguvu madhubuti yenye uwezo wa kushawishi na kuunda mazungumzo ya umma.